Na muungano wa upinzani Azimio unashikilia hautakubali mwafaka wowote utakaotokana na mazungumzo yanayoendelea iwapo swala la gharama ya maisha halitapewa uzito. Kinara wa Waipa Kalonzo Musyoka akiongoza ujumbe wa Azimio huko Luanda kaunti ya Vihiga anasema ni bayana matarajio ya Wakenya na hakikisho la kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Aidha umetoa hakikisho muungano huo utasalia imara hadi mwaka 2027. Alan Ochanda na taarifa hiyo. Eneo la Luanda kaunti ya Vihiga lilikuwa mwenyeji wa muungano wa Azimio One Kenya ambapo swala la kupanda kwa gharama ya maisha lilikithiri. Kinara wa Waipa Kalonzo Musyoka akiongoza wana Azimio kutishia kutotia sahihi na kala ya mwisho itakayotokana na mazungumzo yanayoendelea. Kama nyinyi mtatupa idhini kuweka sahihi ama kukataa sahihi kama gharama ya maisha haitaletwa chini. Kama gharama ya maisha haiendi chini, wangapi wanasema tusiweke sahihi? Tunataka tuone. Ikifika mahali tuitishe maandamano mtatoka. Safari hii nadhani raia wenyewe wataleta kwa maandamano, ama sivyo? We want to give a clear message. We live here with our team leader Kalonzo Musyoka with clear instructions on the people of this county and the people of this country. Without the cost of living, there's no deal. Tuko pamoja. Awali muungano huo ulikuwa kwenye kanisa la Kianglikana la St James Embali eneo hilo. Wabunge pia wakitishia kutojadili ripoti hiyo. Sasa ile ripoti mnaleta kwa bunge, vile huyu ndugu yako amesema. Kama hamtashughulika na mambo ya unga, wewe jua tu kura yangu na ya Osotsi na ya huyu wa Kitui. Hakuna tutaangusha hiyo ripoti. Wale tumekutana nao wanasema kipi ya kwanza na kuangalia karama ya maisha. Kama nyinyi mnaleta hiyo ripoti, hata mimi nikiwa mmoja hapo viongozi wenu nitasema hiyo ripoti irudi. Hao Sifuna angalia hiyo ripoti kwa sababu Sifuna ni Osotsi. Ndio ananiangalianga mimi siko kwa Senate. Juma jana Rais William Ruto alitangaza kushuka kwa bei ya mahindi. Hilo Azimio wakilaumu washauri wa rais kwa kumpotosha. Aidha muungano huo umetoa hakikisho la kusalia pamoja hadi mwaka 2027 huku wakimhakikishia kumrejeshea mkono Kalonzo iwapo atakuwa debeni. Sisi viongozi wa Azimio tutashikana pamoja, tutapaki pamoja 2027 mpaka tuunde serikali. Nikapoteza ndugu wao wawili Musalia na Weta, nikapata wajasiri wawili wengine hapa ambao waogopi, na kwa hivyo tuko tayari kusonga mbele kukomboa Kenya yetu hii. Kamati ya pamoja ya mazungumzo inapoelekea ukingoni na kibarua chake, upinzani Azimio umetishia kurejelea maandamano yake mitaani iwapo swala la gharama ya maisha halitatiwa maanani. Alan Ochanda, KTNS. Shukran Ochanda. Kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua ametangaza mpango wa kufanya kikao na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya